bagane pa babu mie na dawa ni matibie. Msogope, msogope. Nimegundua mnahitaji kufanya kazi ya mwisho itakawapatia pesa nyingi ili matai na ujambazi, si ndio? Ndio. Sasa basi, shati lake ni ndogo sana, nahitaji mniletee damu ya albino. Wala msogope, nahitaji nione damu ya albino. Sawa, tumeelewana. Mnaweza mkaenda. Unajua mjini hapa lazima utembee tembee. Mboga tumesahau. Ah? Tumesahau mboga. Wapo sasa. Wewe unasema umechoka kutembea? Mimi najisikia janja. Sasa mimi ngo kapumzike. Mimi na si mrefu. Nakuagiza siku ukachukue mboga. Mdogo naye umeshaanza. Sikia mkali. Yaani hapa huyu tunamfanyia hapa hapa tuelewe maisha magumu haya hapa sawa bwana. Tunamrekebisha yani. Ah mkali. Mkwaju sana ndio sana kama kawaida. Leo sasa wewe mbona mnalala mimi na kile simu zenu hapatikani mkwaju? Simu kitu gani sio tunalala. Hapa kwanza wewe achana na simu. Hapa maisha yako ndani. Maisha yako ndani. Ulichokuepo ndio hivyo mnamsikilizia hapa. Mnamsikilizia mimi. Unajua mnalala sana wanangu sio bwana. Sehemu hii hapa sehemu ya wazi unafanyaje?
siamini ujue kama nimekutana wewe. Kwa ni rafiki yangu anaitwa Helena. Helena. Asha huyu. Mbona siamini? Umeoa? Siara. Sijaoa, mimi bado sijaoa. Sina jua maisha bado tutakuta. Uwezi kuoa tu ovyo hivi, maisha bila kuya wewe. Ni kweli. Ya. Hivi naweza kumuona leo pia kali. Robi. Yupo. Yupo Morogoro hii? Yupo Robi. Kaja tena Morogoro yetu. Unaweza kunielekeza na kufika? Yes. Anaishi forest. Maana alikuwa anakaa kwa Mwembe Songo ila kwa sasa ameama. Ameamia forest. Yaani ukifika pale kanisa kubwa. Ukienda mbele kidogo kuna kanisa la Sabato na barabara ya Rami. Jamani. Eh, padisha juu. Koko mita yao nayo. Yaani kule ni mtu maarufu. Sio mjaro kile tena. Asha huyo. Kwao vipi huko Morogoro au unapita tu? Enzi hizo acha tunasoma. Yamani. Ah, wewe noma. Kavunjika. Usiogope mdogo, hapa akiharibiki kitu hapa. Tutanipa hasara. Robi! Robi! Tunasikia mlango unagonga huko nje, ina maana usikie. Au yeye anagonga huko nje, namtizame. Nani? Siku zote mimi nilikuwa nikifikiria huyu ndugu yangu kweli nitakuja kuona naye tena.
Sasa leo tumekutana. Tunarejea pale pale kwamba milima ndio ikutani. Ya binadamu. Sasa ile mradi hapa nimeshakujua. Mimi naamini tutaendelea kuonana. Ndugu yangu. Kwa hiyo unataka utoke. Hangaiko, hangaiko baba. Wewe hivyo ulikuwepo hapa wewe si umeingia hivi karibuni unaonekana umeingia hivi karibuni wewe. Ndio, si ndio umesambia hapo. Iko ya nini akati wewe mgeni? Hapana. Kwa sababu gani? Mihangaiko haitegemei labda mkoa mmoja. Yaani kule nilikotoka na huku nimekuja kwa ajili ya mihangaiko. Kwa hiyo acha nitoke nikajihangaikie baba. Kwa hiyo sasa unatoka hapa. Sio unatoka miezi. Kama kesho tu, kesho hata asubuhi mchana jioni. Yaani kesho tu tena natimba. Mapema. Mapema. Haina na matatizo. Ah, sio. Thank you.
Umekuja kuzika? Ah, ina maana wewe hujui. Ningejua ningekuuliza mzee msisini. Ah, kabisa. Kweli kabisa sielewi lolote hapa. Nimekuja kuzika. Mamake mdogo na nini Robi? Mamake mdogo Robi. Mamake mdogo Robi ndio yule yule mabongozi. Kulikoni? Wanaumwa. Wanaumwa. Wametokea wapi? Lakini yeye anakuambia siri. Yale wale mabongozi. Wanalindwa na serikali. Ukiopa kaoje tu. Sasa hivi nakwambia siri. Wale watu wanaomfamia. Sasa wamemfamia yeye ana nini huyo? Cha ajabu hicho. Wakamchoma kisu cha tumbo cha Mungu. Amekufa. Afya huku huku. Na kasikia. Sasa mimi nimepata taarifa kule kijijini. Kaona? Nitakwenda kuzika. Ndio mguu huu nimekuja kuzika na mzigo tu. Mama yake amekufa. Baba yake amekufa. Kabakia na mama yake mdogo yule amlee naye kaondoka. Ndio. Robi atakuwa na maisha gani jamaa? Hapo sasa. Ona. Mama neno. Mimi mguu huu nautoa na hakikisha unakaa na roho. Ndio kusema tena ndugu yangu. Naenda mara moja. Sichelewi ndao. Robi yatima. Bwana lakini mimi wewe unaondoka unaenda state. Naombeni msisikitike sana na mwe wavumilivu katika swala hili kubwa. Ni kweli Robi rafiki yenu amepata matatizo. Lakini swala kubwa ndio kuwepo na kumwomba Mungu tu. Lakini mazingira ya yule askari ambaye ameshika ile jalada la kesi yanaonekana anahitaji kufa. Sababu askari kama hao wachache ndio wanasababisha mpaka serikali inaonekana haitendi haki sawa sawa kwa raia wake. Hii ni mbona katika mambo yote ya sheria wameweka makaratasi. Hata sehemu za matibabu hospitali wapi kwamba usitoe rushwa kwa sababu ni haki yako. Hasa leo hii katika nchi yetu imegeuzwa kwamba sheria inaweza kuwa ni yako lakini pia pia. Ila kikubwa sasa ninachokifanya ni kwamba nitamfuatilia mkuu wa kituo. Niweze kuja kwa madaraja. Jalada hili limefika vipi? Linaelekea kupi? Na nini mwafaka wake? Ni makosa makubwa sana wanayotenda kwa sasa. Kwa hiyo Robi lakini mimi pia na hesabu kwamba wewe ni manaka kwa sababu za Mungu. Kwa hiyo kwa nasubira swala hili nitafuatilia kwa nini kwa Mungu.
ingawa watu wanasema kwamba sheria iko duniani haki iko mbinguni, ila mimi nasema hiyo hiyo sheria haki itakuwepo. Kwa hiyo tuna tatizo sana. Basi ndio hapo. Na mliwaza mzee. Ila sio sasa. Mimi nitafuatilia kwa kile kishindani. Mira, mano, que me llamo.
kuuawa, si ndio? Yaani watu wenye imani potofu. Yaani mpaka siamini. Ila yuko hapo kwa sababu Yaki, naomba fanya hii matonane. Kuna jambo nimeliona kupitia simu ya marehemu. Kuna jambo nimeliona kupitia simu ya marehemu mdogo. Basi sawa sawa. Ambaye ni mama yake mdogo amejaribu kufuatilia sana. Lakini mazingira yanavyoonyesha kwamba hakuna dalili zozote za kupewa uchunguzi mafikia wapi. Na inavyoonyesha kwamba aliyepewa hilo jukumu au dhamana ya upelelezi kidogo kuna kaina fulani hivi anaonekana kama anahitaji rushwa. Hapana. No. Naomba nikutoe huko sababu. Naomba unajua ile ni serikali. Alafu kama ya mauaji lazima ichukuliwe taratibu. Wewe utakumbuka fulani ni lazima itakuwa ni sawa. Lakini kuna kitu kimoja ambacho kinatokezea. Anamwambia yule kijana anayemfuatilia mama yake, anamwambia kwamba anahitaji kwenda kufanya uchunguzi, anahitaji 30,000 na nauli. Anahitaji sijui nini kwenda na taxi. Sijui anahitaji kitu gani. Hivi ni kweli mambo yao kiasi? Inakubidi lazima. Maana muda mwingine unakuta magari yetu waga hayana mafuta, lazima tumie mbinu kama hizo ili tulahisishe mambo. No. Nikwambie kitu. Hivi useme unasema kwamba kuingia kule kutoka na pesa unatapinga ubi? Labda ni mwambie kumoja, huna rakusa. Lakini kusema kweli baadhi ya askari polisi ambao yani hawazingatii maadili ya kazi zao ndio wanaofanya. Sasa hivi imekuwa ni kero polisi au mahakamani, hata kama una sheria, huwezi kupata sheria yako mpaka uonge. Unataka kuniambia hivi nyinyi mapolisi pamoja na watu ambao wafanya kazi wa mahakama wote mtaenda peponi nyinyi kwa mujibu wa vitabu vya famu? Sasa hii mzee hapa unajua tunasema starehe, sasa kuleta vitu kama hivyo kadisha na mzee. Hii sasa hivi utabuda taongea. Na hapana, ni Tanzania ya uwazi na ukweli sasa hivi. Tuna haki ya kuweza kuzungumza sababu ni nchi yetu. Tuna haki ya kuweza kuzungumza sababu kila mnachokifanya kuanzia mishahara yenu, marupurupu yenu, sijui vifaa vyenu vya kazi, vinatokana na kodi yetu sisi wananchi. Na sisi vinginevyo. Lakini mnakwenda kinyume na vile. Leo hii mimi kinachoshangaza nyinyi mnaweza mkamkamata mtu eti anavuta bangi na kumgongo. Hivi sasa kuna mnogongo wote avuta bangi kafa, babake na mama akaja serikali kuja kuombasanga. Mnato kabata majambazi ambao mnawafahamu kabisa na naamini kabisa kwamba majambazi wanashirikiana na nyinyi kwa sababu sehemu ambayo inafanyika ujambazi siku either unapotendeka ule ujambazi unakuwa kunipatua mpo na mnakuja baada ya masaa ili kupatua kwa mkwara kweli kweli haiko vitu vinatokea hivi vinatokea na kutokana na unajua jeshi la polisi sasa kikamilika
na niwe suficha. Ni kweli hamjikamilika sababu mnaenda kinyume hivyo. Unataka kuandika tu maoni. Tunajaribu pia space maoni. Maoni siwezi kuandika kwa sababu nyinyi mnaficha kapuni. Yale maoni yaliyo mazuri kwenu ndio mnayatoa, lakini maoni yaliyo mabaya mnaficha kapuni. Ndivyo yalivyo. Lakini mimi nasema hivi, ipo siku Tanzania hii itakombolewa tu na Mwenyezi Mungu. Kwa sababu sasa hivi nimekuwa ni maonezi. Ukenda kwenye vyombo vya serikali huko tabu tupu, ukenda suko la hii tabu tupu. Nchi hii sasa hivi imeshakuwa ni nchi ya matabaka. Mwenye cheo madarakani anafanya anavyotaka, sio vile kufuata sheria na katiba. Lakini nasema hivi, ipo siku. Hakuna marefu yasiyokuwa na mapana. Kila siku mnasema tuko kwenye vyombo vya habari, amani ya nchi hii, amani ya nchi. Kumbukeni kwamba lile jiwe ambalo limesimamia amani mtu anatafuna chini taratibu. Sidhani kama huu mjua kwenye kuporomoka kwa Dabondeni kule utaudi ulipokaa. Maisha mnayonayo
wa maisha. Maisha ni magumu kwa mambo hivyo. Sasa ndio hivi nini mnakaa hivi sala sala? Na maisha magumu kama afya yetu kama rahisi. Sio tunashauri sisi lakini waambie sisi tatumia njia ngumu. Kukaa baba kunena kwa sio ishi. Sipo hapo waganga mwanangu. Sasa sikiza nikwambie. Sasa hiyo tajiri huko hivyo. Sawa. Mimi nimekuja na wazo jipya. Sawa. Ili tufanikiwe tuondokane na adha ya maisha tunaoishi. Sawa. Ndio kwa mganga. Kwa mganga tutapata dawa ili kupata utajiri. Hivi mnalizika kuja kukaa hapa? Mganganyia magumacho kwa sababu mwanaume ana hela nyingi. Sikiliza nikwambie, yani huyo mganga sio kwamba ataka hela nyingi. Sawa. Kikubwa kwamba tukubaliane tunakwenda. Mganga anamwambia sasa. Sio mganga wangu mwanangu, sasa Chip Town ni tawani, yani wauni tukaa mimi hapa. Huyu nakwambia sio Chip Town na wala sio mpiga nyanga. Yani mganga ni mzoefu na kazi yake. Ina maana mpaka mimi namthibitisha hivyo, na maana nimesikia na watu. Na hapo amenithibitishia hilo. Sawa. Kama kusikia. Unajua changaka cha kumbe moja kizuri sana. Ndio maana mimi natotoka nilipofika hapa. Nikashuka juu kwa haraka nikajua tu leo na jipya. Maana kwanza uhitaji wako tu kwa hivi na baidao. Sikia. Naweza nitakusikia leo. Sababu sasa kama hapo ulikuwa unalialia njaa nadhani tukienda huko shida njaa tuna hamu. Njaa inaisha hivi. Njaa inaisha. Sio kazi tunayo. Asubuhi tunaamka za kuja kukaba kuingizia watu kwa ajili ya kuwakaba. Ndio hicho. Nimemwambia hapa ngoja akija Tanzania tutaelewa. Kama sio hela hata mawazo atatoa. Hivyo. Kwa hiyo kama tuko freshi, tuongozane kidogo. Mwanangu mimi niko freshi. Hata sijajua mwanangu, mimi niko freshi muda wote. Hata sasa hivi twende. Freshi ni wale ma member. Basi wajishikashika vipi? Lakini napongea kausha basi. Sasa sio kwamba kuacha. Thank you.
Thank you.
Niulize swali. Ndio fanya. Kishindo kazi na kishindo kazi. Kwa nini mauaji ya raia yanaendelea? Kwa nini mauaji ya raia yanaendelea? Tunapaswa kulinda raia wenzao. Matukio mangapi tunayasikia? Na kibaya zaidi, tunaletea picha ya marehemu. Ina maana tumeshindwa kazi ndio? Mara tumeshindwa kazi? Tumeshindwa kazi ndio? Nikupeni muda wakati la hiyo wanakufa na mali zao. Tunafanya nini sasa? Tunafanya nini? Maro. Mwadarati. Uwe ni mtii na mwaminifu. Kama silaha zitoshi, semeni. Kama gari ya simu, semeni, hatosha semeni. Yeah.
na mama toka kuzaliwa mpaka kuliwa huko. Thamani ya mwili hauna nguo mwili mpaka mnajua thamani ya mwili. Nini ndio kitu hatari? Na ndio sasa hapo mnajiona wazuri nyinyi mnanata sana hapa mtaani unajua. Yeye kataka kushikana na nyinyi katika wimbo wake. Ili mweze kupigana video. Mmekataa kuja na mmedai hana hadhi. Ana music inayoweza kumfanya nyinyi mkacheza kwa nyinyi ni wazuri. Leo hii mimi nimemuingiza Makoch Project. Mnamuona kwenye lima television, sijui kwenye runinga hayo, mnamuona kwenye vyombo vya habari, yani kwenye mitandao tofauti Twitter, Facebook. Basi tayari sasa mnaamua kuja kwake. Labda mimi sina kitu kimoja Makoch Project. Nimemtafutia wasichana wazuri wanaojitambua wenye uwezo kufanya kazi na chochote. Nyinyi kama ni wazuri basi na uzuri wenu. Na kama uzuri ungekuwa mali, siku mtu anapokufa hawawezi kukata sura yake, wakaweka sitting room kila mtu anaingia aone. Kitu kizuri siku zote huwa kinaikuwa sitting room bwana. Mmenielewa? Sasa mimi kama mimi sikubali. Mimi ndio nimempeleka pale na mimi ndio nimemfanya mwanangu awe mama. Ninyi siwataki. Mimi ndio nimemuingiza kule. Sasa pale baba ni mimi siwataki mimi bwana. Anaambia tunataka kupiga video ya video mnamlingia. Sisi paka sana ni mtu yenda sana. Sasa mtu wa leo ndio mbona sana. Ngome. Sasa sikizeni, sababu mimi ni mwanangu nikipanda kitu atengeleza. Na hivi ninakwambia ni wiki mbili zijazo anaenda kufanya show Uingereza. Sasa nahitaji kukutana nao. Sasa sababu ninaomba kati yenu. Mmoja achague mpenzi wangu, mmoja mtendi wangu, mpenzi wangu. Mwanangu, mimi ni mwanangu. Nichoe namba.
Msimu wa babu, hauna miguu, hauna mapembe, hauna mapembe. Msimu wa babu, hauna miguu, hauna mapembe, hauna mapembe. Jota,